huyo alikutwa ofisini kwangu mimi. Na ofisini kwangu akiwa anamtoa bango. Baada ya polisi kutokea wakatukamata wote mimi na huyo akasema sasa. Wewe mwenyewe unafaa shule. Mimi ni kinyozi. Kinyozi. Kwa nini unaruhusu mtu anakuja anamtia bango ofisini kwako? Sikuwepo nikamkuta pale. Sasa maandishi yanasema I love you umejichora ana maana gani? Haya. Haya, umeandika hapa I love you. Inakusaidia nini? Sanaa. Ah, ngoja kwanza, ni sanaa ya nini? Kuna sanaa inayosema I love you. Kwa kabila gani? Makonde. Makonde, wanajua I love you Makonde kule? Mbona kuandika ki Makonde hapo? Mnaona vijana tunavyopoteza nguvu kazi, wanaingiza kwenye bangi, wanaruhusu uvutaji wa bangi kwa maeneo yake anayosema ya kinyozi.